Tuna ibada ya Jumapili inayoenda na title ya anakazo, upako wa anakazo anointing. Huu ni upako ambao ni nguvu ya Mungu inayoambatana na wivu wa Mungu. Ni nguvu ya Mungu inayoambatana na wivu wa Mungu kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya watu wake, kama mfalme kuwaingiza ama kuingizwa kwa nguvu ndani ya nyumba au ndani ya ufalme kwa ajili ya kufurahi pamoja naye au nao. Narudia tena, maana ya neno anakazo ni neno la Kiebrania lenye maana ya nguvu ya Mungu ama mafuta ya Mungu yenye kulazimisha kuwaingiza watu walio wa kwake kama mfalme, kuwaingiza kwenye nyumba ama kwenye ufalme wake kwa nguvu, ili kwamba apate kufurahi pamoja nao. So vyovyote unavyoweza ukaandika kwa ufupi, ili mradi tu unaweza ukasoma na ukakumbuka, ili kusaidia kuelewa yale ambayo utajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kama mwalimu kidogo, kwa neema ya Mungu anavyonisaidia. Amen. So upako huu ni upako unaolazimisha. Tunaweza tukautumia pia kulazimisha matokeo ya aina fulani kwa njia ya imani. Amen, amen. Huu ni upako maalumu wa kulazimisha matokeo ya aina fulani, ambao huu upako unaambatana na wivu wa Mungu, kama ambavyo Elia akasema, mifupani mwangu naona, moyoni mwangu naona wivu wa Mungu, kwa sababu wana wa nyumba ya Israeli wameacha njia ya Mungu wao. So kama ambavyo Elia unaona alikuwa na wivu kwa ajili ya nyumba ya Mungu au kwa ajili ya wana wa Israeli, taifa la Israeli, walipoacha njia, walipoacha maelekezo, walipoacha kanuni, Elia akawaka wivu. Alipowaka wivu ndani yake, ndipo akaanza maombi ya kupambana na miungu ya Yezebeli, ya Baali, ambayo wana wa Israeli walianza kuiabudu kwa sababu ya mlango wa mfalme wao kuambatana ama kuoana na nyumba ya Yezebeli. Amen, amen. Amen, amen. Elia akaanza kupambana. Unaona, jambo lile lilimfanya mpaka aombe, afunge nini? Mvua isinyeshe. Mvua isifanye nini? Isinyeshe. Anasema kwa neno langu, maana yake kwa wivu wa Mungu uliomo ndani yangu, mvua haitanyesha miaka 3. Sasa hajasema miaka 3.5 haitanyesha. Anasema haitanyesha. Na mvua haikunyesha kweli miaka 3 na ngapi? Na miezi 6. Baada ya hapo tunaona maji, hali ya njaa ikaanza kukumba taifa. Wivu wa Bwana ndani ya mtu ambaye ameomba kwa upako wa anakazo, akilazimisha matokeo ya kwamba mpaka wakubali kumrudia nani? Mungu wao, mpaka wakubali kuacha maovu yao, mpaka wakubali kuacha njia zao, waifuate njia iliyonyoka,
Huu upako unaweza ukautumia kwenye kubadilisha chochote unachotaka. Si unanielewa? Ndio maana watumishi wa Mungu mwaogope tu. Sasa sisemi kuwaogopa kwa namna ya kuabudu kama Mungu anavyosema kwamba wakuogopwa ni nani? Ni moja. Sisemi kuogopa kwa namna ile. Namaanisha yani mjue hao watu waliopewa neema wana uwezo wa kutumia maneno haya wakaharibu maisha yako au wakafunga maisha yako, maana wana mamlaka kwenye mifumo ya kiroho. Sikuogopeshi, I'm telling you the truth. Nakwambia kweli. Kama Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, alikula kama sisi, alipopata njaa alienda kutafuta chakula kama sisi. Wewe unawezaje kuna nini kukataa unaanza kwa disturb watumishi wa Mungu? Ndio maana kuna watu wameshindwa kufanikiwa na wanatembea na laana za watumishi wa Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanachezea neema ya Mungu ndani ya hao watu waliojitoa, waliolipa gharama kwa ajili ya kuwa chombo cha Bwana. Sasa sisi mwenye kiburi anaweza akasema hata sisi ni vyombo cha Bwana, ni vyombo vya Bwana. Okay, sawa, wote ni wana wa Mungu, wote tumeumbwa na Mungu, lakini si wote tunaweza kuwa chombo. Sio, unanielewa? Mpaka ukubali kulipa gharama na ukubali kutengwa, ukubali kuwa mtu wa utii kwa Mungu. Sio, unanielewa? So hizo nakupa precaution zitakazo kusaidia kuenenda kwenye mtiririko wa baraka zako ambazo Mungu ameukusudia kwa habari ya maisha ya hapa duniani. Amen, amen. Amen, amen. That's why unaona Elia alipoona wivu ndani yake akasema mvua haitanyesha. Miaka 3 na nusu mvua haikunyesha. Njaa ikaingia. Watu akaanza kuhangaika. Amen, amen. Akaenda kulishwa mpaka kukaa kwenye kando ya mto Jordan. Akalishwa na kunguru kule. Bado chakula hakikuwa kingi. Akasafiri kwenda mpaka nchi ambao wanasema kuna mwanamke wa Selepta. Selepta yako leo iko wapi? Inawezekana ni hapa. Lazima usafiri kutoka mbali uje Lukungu ili kuabudu. Ukutane na majibu yako. Elia akasafiri akaenda kula kala. Lakini kabla hajala, angalia, anatoa condition kwa kuwa Bwana alikuwa ameshamsemesha yule mwanamke kwamba kuna mtu atakuja. Amen. Lakini hakuwa anajua ni mtu wa namna gani. Lakini Elia naye aliambiwa kwamba nenda, kwa kuwa nimeshaongea na wewe mwanamke, atakupokea. Mungu anaweza kuwa amekusemesha kwa dalili usielewe. Mungu anaweza kuwa ameongea na wewe kwa sauti usielewe. Mungu anaweza kuwa ameongea na wewe kwa hali usielewe. Lakini akaja mtu akafungua password ukaelewa kwamba kumbe majira haya, kumbe dalili hizi zilikuwa kwa ajili ya hiki. Amen, amen. Elia akaenda kule akala, baada ya muda akarudi. Amen, amen. Aliporudi Biblia inasema akawa bado anatafutwa. Maana Lahabu, amen. Lahabu ni Ahabu, Lahabu. Mfalme Ahabu. Amen, amen. Sio Rahabu yule kahaba. Alikuwa anamuita Elia nani? Mtabishaji. Kuna watu wamepewa neema mpaka ni watabishaji kwenye miji yao. Ni watabishaji ndani ya taifa. Lakini kwa ajili ya haki. Tulimwona kama Gwajima, yule ni mtabishaji kwa ajili ya taifa. Kuna watu ni wapako mafuta, ukiwagusa umeenda. Ndio maana hata Musa ilibidi awe mtu wa kuzuia pia hasira. Kwa sababu kuna wakati alitoka na hasira, walikufa watu. Walikufa. Wauliza wakina Kora wako wapi? Ardhi ilazimiki fanyaje? Pasuke iwameze. Leo watu wanaweza kusema tuone kama apostol anaweza kupasua ardhi. Naweza ardhi zisipasuke. Lakini kwa neno mtakalo tamka ukapata shida. Sikuogopeshi, nakwambia ukweli. Usicheze na mafuta. Usicheze na neema ya Mungu. Mungu ameheshimu watu. Na wewe heshimu watu. Amen, amen.
So tuangalie Luka 14 mstari wa 12. Tuangalie Luka 14 mstari wa 12. Tutasoma mpaka 23. Tuangalie. Maandiko yanasema nini? Luka sura ya 14 mstari wa 12, maandiko yanasema. Baba inasema Akawaambia, na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, ufanyapo ama uandaapo chakula cha jioni, usiwaite rafiki zako, wala ndugu zako, wala jamaa zako, wala jirani zako, walio matajiri, walio na mali tu, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo, ili kwamba wasije wakaandaa na wao vyakula, kwa maana ya kwamba wanafanya fadhila, wanakulipa kwa kile ulichofanya. Sikiliza vizuri, anasemaje? Bali ufanyapo karamu waite maskini. Bali unapoandaa sherehe yako, unaandaa pati yako, unaandaa harusi yako, unaandaa kitu gani chochote ambacho ni cha furaha, waite maskini. Anasema ita maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, na matajiri wengine pia, yaani iwe mchanganyiko. Amen. Nawe utakuwa heri. Tena anasema utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana kwa maana hao hawatakuja kusema ngoja na sisi tuandae tumuite, maana hawana. Unajua, ukitoa kwa kiwete, ukitoa kwa kilema, ukitoa kwa mjane, ukitoa kwa yatima, wao hawatakuja kusema sasa twende kwa yule tajiri wa mjini tukafanye fadhila, maana alituletea vitu fulani. Sio, unanielewa? Lakini ukifanya kwa tajiri, lazima tufanyeje? Ataangalia namna ya kufanya. Na ndivyo alivyo maisha leo. Wengi upendo umeondoka. Kwa hiyo tunawekeza kwa watu kwamba nikimpa huyu kwa sababu anakaa utajiri haka, nikimwomba na mimi siku moja atanikubali tu. Unatoa kwa sababu una matarajio kwamba siku moja utafanyaje? Atakufanyia fadhili. Huo upendo hauna ukamilifu ndani yake. Amen. Na angalia tu, jipime mwenyewe. Unatoa kwa watu gani? Ni rahisi kumpa tajiri, sio rahisi kumpa maskini. Nakwambia ukweli kwa nyakati hizi. Nasema uongo? Jipime. Alafu nenda kwenye mzani sasa wa kimbingu kwamba je, waugusa moyo wa Mungu? Unaugusa moyo wa Mungu? Kama unaweza kutoa kwa watu walio na vitu, usimpe ambaye hana kitu. Mlengo wa wewe kutoa kwa aliye navyo ni ili siku umekwama, jaribu kumkumbusha. Ndio maana kuna watu mpaka leo wanajilaumu. Waliwekeza kwa watu, waliwekeza kwa marafiki walio na vitu, kwamba siku moja watafanyaje? Watakumbukwa. Walipopata shida, hata wale waliowakumbuka nyakati zile hawawakumbuki, wala hawapo, wala hawasapoti chochote. Si umeingia mtandaoni, umeona kuna mtu mmoja alikuwa waziri. Ukipata nafasi usijifanye wewe ni kila kitu. Alikuwa ni waziri yule. Alipopata nafasi ile, hata marafiki zake ambao alikuwa nao kipindi hicho, unanielewa? Hakuenda tena kukumbuka hata namba zao za simu. Unanielewa ninachosema? Akajitengenezea aina ya marafiki wengine wenye navyo zaidi. Sikiliza, nakwambia ukweli. Una uchumi labda wa 200,000, ndio mapato yako ya mwezi mzima, au tuseme miezi mitatu, robo mwaka, ndio unaipata 200,000. Mwingine ana uchumi wa milioni kwa mwezi. Sio, unanielewa? Halo? Wakati wote mnapambana, mnaweza mkao mnasaidizana. Lakini huyu wa milioni kwa mwezi akipata gap,
akaanza kuingiza milioni 10 hata kwa mwezi, hata simu yako hawezi kuikumbuka kama hakuna upendo wa Mungu ndani. Kwa kama huyo mtu nimemwangalia sana, nikajifunza kitu kwamba alipokuwa yuko kawaida alikuwa na marafiki wazuri wengi. Alipopanda kacheo akaachana nao, akajitengenezea marafiki wengine. Amekuja utumbuliwa, akaondolewa kwenye waziri, hata kila kitu. Sasa hivi anajaribu kulalamika mtandaoni. Sasa unalalamika mtandaoni ili iweje? Ulifanya upumbavu. Usije ukadharau ulichoanza nacho, hata kama unapanda juu. Hapa najaribu kuweka msingi wa upendo wa dhati utokao ndani ya moyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema uandapo party, sherehe, uandapo kalamu, amen, hakikisha unaita hata walio na vitu vichache au wasionavyo kabisa. Ita katika ufufuo wa wenye haki, maana kwa kufanya hivyo utalipwa katika hali ya ufufuo wa wenye haki. Ndio ile kwamba tenda mema, nenda zako. Anasemaje? Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye, aliposikia maneno hayo aliyokuwa ameketi pamoja nao, alimwambia heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa. Akatoa mfano, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, aliandaa party kubwa, aliandaa sherehe kubwa. Akaalika watu wengi. Tuseme wote, akaalika watu wengi. Akaalika watu wengi. Kuna maneno hapa lazima uelewe. Amen. Kumbini. Na kuna mwaliko ambao tayari umewapa kadi, lakini tukio halijafika bado. Sasa tuangalie vizuri, unaposoma unafuatilia kwa umakini. Anasema akatoa mwaliko kwa watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula. Angalia, saa ikafika ya watu kufanyaje? Kuingia. Amen. Kwenye ukumbi. Amen. Akatuma mtu awaambie wale walioalikwa. Njooni, kwa kuwa vitu vyote, kwa kuwa maandalizi yote na tayari, tarehe ya tukio ndio hiyo. Wakaanza wote kutoa udhuru. Sikiliza, kila mmoja akaanza kutoa excuse. Kila mmoja akaanza kutoa sababu. Hizi sababu ambazo tutaziona ndio sababu za watu ambao leo ukimwambia twende ibadani atakwambia. Ukimwambia okoka mjue Bwana atakwambia. Maana wokovu ni wito wa kwenda katika ufalme wa Mungu na kufurahi pamoja naye. Wokovu ni kama sherehe ya watu walio mahali fulani wakiwa hawana kitu, waingie wale wafurahi pamoja na mwenye karamu. Sio, unanielewa? Umewahi kwenda kwenye sherehe, kwenye harusi, paka ambao hawajatoa kadi nao huwa wamo, hawajapewa kadi wamo, hata ambao hawajatoa mchango wamo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi labda kama umeweka walinzi wa bunduki pale. Lakini nakwambia hata walinzi wa bunduki nao huwa wanalinda wakati hawajapokea chochote. Kwa nao wanakula, sio kwamba walichangia, wanakula. Amen. Anasema kila moja akaanza kutoa nini? Uzuru. Unasoma Kiswahili cha kisasa, unasoma chakali. Amina. Okay? Kwa nia moja. Wa kwanza akatoa sababu yake. Nimenunua shamba. Shati niende nikalitazame. Siwezi kuja kwenye harusi yako. Siwezi kuja kwenye ibada. Naenda kuangalia mashamba yangu. Naenda kuangalia huko wasije wakalisha ng'ombe. Mazao yangu. Nimenunua shamba. Amen. Unanielewa vizuri? Maisha haya ndio tunayoyaishi. Tuna kazi. Soma. Anasema wa kwanza akasema nimenunua shamba. Shati niende nikalitazame. Anasema shati, ile shati maana yake hata ungemshawishi namna gani, hawezi kukubali kwenda na wewe. Amina. Huyu ni Yesu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Huyu ni mtume. Huyu ni mchungaji.
Huyo ni katibu ameenda kwa watu anawaambia, mbona waonekani tena ibadani mpendwa? Mambo yamekuwa mengi sana, nimebanana na kazi. Jamani, apostol anauliza, ulikuwa wapi? Mbona huonekani kwenye ibada siku hizi? Najua shughuli, mimi ndio baba ndio mama. Sasa unakuwa na sababu. Check, anasema huu ni wito, waingie lahani mwa Bwana, waingie kwenye karamu. Lakini mmoja anasema wala naenda kuangalia shamba sharti. Maanake haibadiliki, lazima niende. Amina. Alafu tafadhali unisamehe. Tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5. Nimenunua ng'ombe jozi 5. Ninakwenda kuwajaribu. Naenda kuwajaribu kwenye kulima, kama ni kulima. Nafikiri wakiwa naenda kulima. Amina. Naenda kwa testi mitambo kama wako sawa hawa. Tafadhali unisamehe. Tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke. Na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Naenda honeymoon. Na mimi naenda huko. Amen. Tunaona mambo haya. Haya maisha hayako kwenye maisha yetu leo. Hayako kwenye jamii yetu leo. Mungu atusamehe. Nasema Mungu atusamehe. Ndio maana unaona wokovu na maisha yetu haya nje haviwezi kutofautiana, lazima viende pamoja. Amina. Haya ni maneno ambayo unatafakari, unaona kabisa kwamba mbona ni kama maisha ya sasa. Mtu unamwalika kwenye sherehe, umeandaa kabisa na kadi umempa, labda ni nini, ni nafasi, ni VIP hawa. Unajua kuna wageni VIP, umeandaa high table hapo. Siku ya tukio wanakuvunja tu moyo. Wanakuambiaje? Wanakuambia, bwana nimepata dharura, kwa hiyo sitaweza kufika, nisamehe sana. Kama ulijua pale umepata dharura, mbona hata taarifa hujatuambia kwamba kuna dharura imejitokeza? Mungu atusamehe. Amina. Haleluya. Amen. Na wewe jifunze hapa, usiwe mtu wa sababu. Mungu anakuita, nenda. Ondoa sababu yako ili uende na Mungu. Zile nielewa. Kwenye mambo ya kijamii, kama hakuna ulazima wa wewe kuto kuhudhuria. Amen. Nenda. Usitengeneze mazingira ambayo yatakufanya kwenye jamii uwe mtu wa ovyo. Kiswahili cha kisasa wanasema wa ovyo. Unakuwa mtu wa ovyo. Jamii haikuelewi, huna ushirikiano na jamii. Zenu unahitaji msaada wa hao watu wa jamii. Unalitukana jina la Mungu wetu. Mungu akusamehe na uanze kubadilika. Mimi nzengo hii sielewi. Okay, nenda kwenye nzengo ambayo inakuelewa sasa. Shirikiana na watu. Sio, unanielewa? Shirikiana na nini? Na watu. Biblia inasemaje? Naenda honeymoon. Siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda. Akampa bwana wake habari za mambo haya. Jamani, hawa watu watatu haina maana kwamba kumbe watu wenyewe walikuwa watatu. Hawa watu watatu ni aina ya makundi yaliyotuzunguka kwenye jamii. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna kundi la watu kutoka ujana kwenda utu uzima, ndio maana ya kuoa au kuolewa. Kuna kundi la watu wakulima. Amen. Ndio maana ya kwamba nimenunua nini? Shamba. Kuna watu ni wafugaji. Ndio maana ya kwamba wamefanyaje? Wamenunua jozi za ng'ombe, wanaenda kuzitesti. Sasa inaweza ikawa sio jozi ya ng'ombe. Unaweza kuwa leo umenunua gari, hutaki kuja ibadani. Tunaenda wapi? Naenda Lutubiga, naenda kupima gari yangu kama ina nguvu pale mlimani. Sio, unanielewa? Yote ni masababu ya kipepo ambayo yanakufanya usikutane na Mungu. Yanakufanya usikutane na nani? Na Mungu. Na ndio maana kama kweli wewe umeokoka, epuka sana safari za Jumapili au siku ambayo Mungu anakuita. Hata kama sio Jumapili, saa hiyo Mungu anakuambia acha, usisafiri saa hii, omba. Usilazimishe. Na wawahi ndugu zangu, wanawahi msibani tukutane nao Nyashimo. Wacha watangulie. As long as Bwana anakuambia kwamba omba muda huu, usilazimishe. Kubali.
ndio kuingia kwenye nyumba ya sherehe na mfalme wako. Jamani, sherehe anayozungumzia ni hali ya furaha mwana na nani na baba. Amen. Au mfalme na watu wake. Hiyo ndio sura halisi ya kile ninachokizungumza. Inawezekana ikawa ni kwa ajili ya wokovu kabisa tunaozungumza hapa. Maana yake sura hii tumeitwa kuingia rahani mwa Bwana. Lakini tunaingiaje? Wengine wetu kwenye jamii wamesema wameoa. Wengine wamesema tunaenda kwenye mashamba. Na utaona hii ramadi wakati wa kilimo watu wao wanapungua makanisani. Wakati wa kilimo watu wanapungua wapi? Mwingine ameenda kule, mwingine amesafiri, mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kilimo. Na unamuuliza huko uliko unaenda kusali. Nimebanana sana, mambo ni mengi, kilimo, majaruba yanaenda na maji. Sio yanaenda na maji. Sababu. Mahindi yangu yanazama kwenye palizi. Mpaka siku ya ibada palizi. Muulize mama Pozo, hata siku ya kujifungua ilibidi aende hospitalini arudi aje kanisani. Maisha yaendelee. Amina. Anasema ana kazi mama yu. Hana kazi. Mambo yanayompa kustarehe ni mazuri kuliko yanayokupa kuwa mtumwa wa maumivu. Amina. Sasa mtumishi anakufundisha kitu gani? Amen. Amen. Na kufundisha kuingia rahani mwa nani? Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kanisa lile linaomba sana. Na kuingiza kwa nguvu ndio anakazo sasa. Ndio anakazo anointi. Na kuingiza kwa nguvu uingie kwenye matokeo yatakayokupa kufurahi. Yaani uteseke kwa muda mfupi, ufurahi daima. Kwa kuna shida gani? Umeteseka ugonjwa wa miaka 20. Alafu dakika 10 tunaomba wote pamoja. Hakuna kukaa, hakuna kusimama, hakuna kulala. Nimekushikilia umesimama. Alafu baada ya dakika 10 umepona, tatizo limeondoka. Utanilaumu? Unaweza kunilaumu, lakini kama huna maarifa au kama akili haijakaa vizuri unaweza kunilaumu. Anatuombesha sana. Anatuombesha sana. Mbona matatizo yako yamekaa sana? Na umekuja ufanyaje sasa? Sasa unaweza kusema anatuombesha sana, anatuombesha sana. Na wewe mbona umekaa sana kwenye matatizo? Na kwa nini umekuja hapa? Mimi nimekuja kumwabudu Bwana. Na ni kwa ajili ya nini? Mimi ujikinge na mabaya. Kwani unamwabudu Mungu bure bure? Mengine yasio lazimika kuja yasije kabisa. Ndio mambo hayo. Kwani unafikiri kama ingekuwa ni kuabudu tu, si ungeabudu hata nyumbani? Lakini nani angekuongoza huko? Maana ibada nayo mpaka wewe na kiongozi. Hata ukiwa na ibada ya matunguli yako huko, si lazima uite mapepo ya kuongoza. Na bahati mbaya sasa unakuta hauna mzimu hata mmoja. Umejichanganya kuingia kwenye ushirikina. Na bahati mbaya kabisa unakuta huna Roho Mtakatifu na umesema unabaki nyumbani eti ibada unafanyia nyumbani. Nani anakuongoza sasa? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? So anasema watu wakatoa ushuru. Ni aina ya watu tulionao, ni aina ya makundi katika jamii, kwamba Mungu anawaita, lakini kila mmoja ana dharura zake, kila mmoja ana uzuru wake, kila mmoja na sababu yake. Mwambie jirani yako, ondoa dharura zako mbele za Mungu. Mwambie tena, ondoa sababu zako mbele za Mungu. Weka moyo wa utayari, saa inayotakiwa, saa inayofanya isiyofaa. Amen, amen. Ndipo utaweza kwenda na Mungu. La sivyo kila siku na sababu hauwezi kumwona Mungu. Mungu anakuambia
nyanyuka uombe. Baba, tumbo linafinyanga. Amka uombe. Oh, mwili wangu umeyeyuka, hauna nguvu. Jamani, Mungu alikwambia simama omba. Yaani hata kama una usingizi drum moja, chukua maji ujijubike humo ndani. Mbona wanafunzi wanajilazimisha kwa nguvu hata kufaulu? Anaweka maji ya baridi, anaweka migumu, anaendelea kukomaa kusoma. Lengo aingie kwenye matokeo yaliyo bora. Sasa wewe inakuwaje mshirika wa leo kwa Bwana unakana asili yako? Jilazimishe. Mwambie jirani yako jilazimishe. Hata kama kuna sababu jilazimishe. Mwili ni dhaifu ndio, lakini roho iko lazi. Jilazimishe. Hauna pesa ndio, lakini jilazimishe. Hauna afya iliyo kamili, lakini jilazimishe. Mguu naomba jilazimishe. Swala ni kwamba umeitwa, kubali kuitika. Amen, amen. Haleluya. Maliza. Biblia inasemaje? Biblia inasema basi yule mwenye nyumba akakasirika. Yule mwenye nyumba, cheki, huyu ni mfano wa Yesu Kristo. Sasa amewaita watu waokoke, wamjue Bwana. Huyu amekataa, amekasirika. Baada ya kukasirika, akamwambia mtumwa mwingine, labda runde wa Apostle Moses ametumwa juu ya Labani, niwaambie kwamba mrudieni Bwana ila amegoma. Aha, ametumwa sasa. Anasemaje? Toka upesi uende kwa njia kuu na vichochoro vya mji. Unaona? Nenda roundabout, njia kuu. Nenda roundabout pale, kamata kila mahali ambako mtu anatokea. Na yoyote yule anayetokea kwenye kauchochoro kakutokea siri yako, kuja huku Malunde, kuja huku sijui mawapi, kamata. Wote walete lukungu, sema fire. Twende lukungu wote, sema amina. Kamata. Hata mtu akwambie mimi ni wa dini fulani nilibatizwa huko, waambie twende lukungu. Hata ikwambie mimi sijui nimebatizwa na nena kwa lugha, twende lukungu. Mwambie jirani yako lukungu kumenoka. Haleluya. Ifike wakati tuwe na wivu wa Bwana kiasi kwamba mwingine usimpe nafasi, umwambie twende hapa, twende hapa, twende. Ndio Bwana anachotaka. Yaani hasemi kwamba uache kufanya kazi. Ila ifike wakati kazi tunaziacha, tunafanya kazi yake. Amen, amen. Ndio maana unaona kuna watu wanasema mimi nilikuwa mwalimu, Bwana akaniita. Mimi nilikuwa askari, Bwana akaniita. Mimi nilikuwa dereva, Bwana akaniita. Mimi nilikuwa sijui nani rubani, Bwana akaniita. Why? Kwa sababu kuna wakati Bwana amekupa hayo maisha ili iwe sababu ya kutengeneza mazingira kwa ajili ya utumishi wa baadaye, kwamba utakapoingia kwenye utumishi huo upate kulitukuza jina la Bwana. Jina la Bwana lisitukanwe. Unanielewa? Kama unafanya kazi, fanya kazi kabisa. Maana kuna wakati yamkini atakwambia acha hii kazi, ingia kunitumikia full ministry. Unanielewa? Kuna wakati Bwana anaweza kukwambia acha walimu, tumika kama mchungaji, tumika kama mwinjilisti, tumika kama mwalimu mtume, kama nabii, tumika. Na mimi nasema leo nimekuja na upako wa kukulazimisha kuingia kwenye mapokeo, hata kama hutaki, na kuingiza kwa nguvu. Maana ameniambia nikamate kila mapepo yanayotokea chochoroni, kila mapepo yanayotokea njia kuu, lazima niyakamate, niyatandike. Alafu nikwambie ingia ndani ya nyumba, nikwambie ingia ndani ya sherehe, nikwambie ingia ndani ya kalamu, furahi pamoja na Bwana Mungu wako. Haleluya, haleluya. So maandiko anasema akaambiwa nenda kwenye njia kuu, nenda na kwenye kila vichochoro, alafu ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema ongeza na vichaa, ongeza na makahaba, ongeza na walevi, ongeza na majambazi, ongeza na waliokataliwa, ongeza na wanaotukana, ongeza na wote wasio na ndala, wasio na viatu, wote ingiza umo wa aina zote, wenye kanzu na wasio na kanzu, wenye tai na wasio na tai, wenye magari na wasio na magari, wakamate wote. Shout fire! Haleluya. Sema. Mtumwa akasema ndio Bwana, hayo ungeiagiza yamekwisha tendeka. Hayo nayo yaagiza yamekwisha tendeka. Amen. Endelea. Na hata sasa ingaliko nafasi, kuna nafasi
nafasi bado. Waambie kuna nafasi bado. Kwenye muujiza watu wanaotafuta watoto, kuna nafasi bado. Kwenye muujiza watu wanaotaka uchumi uinuke, kuna muujiza bado. Kuna nafasi bado. Nafasi ya matajiri bado. Nafasi ya watu wajia. Ni wewe nafasi yako ipo. Ni wewe nafasi yako ipo. Nimekuja kukutangazia mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu anayesikia maombi yako mchana wa leo. Yuko Mungu anayejibu maombi yako kwa moto. Yuko Mungu Elia ya kwamba bado amekuandalia nafasi. Yesu alipokuwa anatana na wanafunzi aliwaambia ya kwamba muda kitambo tu ninaondoka, mtaniona ninaenda kwa Baba kuandalia makao, ili mahali nilipo tuwe pamoja wote, tukae pamoja wote, tufurahi pamoja, tule pamoja, tulale pamoja, tucheze pamoja. Kwa maana ninyi mmemwamini Kristo, mmeondoka kwenye utumwa, mmeingia kwenye nyumba ya ulisi. Ninyi ni walisi pamoja na Kristo, na kwa sababu hiyo tunaishi kuanzia duniani mpaka mbinguni. Haleluya. Nasema mchana wa leo ninakuingiza kwa nguvu kwenye matokeo. Unaamini uwe usiamini, hauamini, ninakuingiza. Utaingia mahali kwenye ndoa yako, mahali kwenye uchumi wako, mahali kwenye elimu ya watoto wako, mahali kwenye afya yako. Hayo magonjwa yaondoke, hayo maskini yaondoke, hayo mauti yaondoke, hizo laana ziondoke. Wao wamekuaga usiku akiwa uchi. Mimi nakubariki mchana nikiwa nimevaa suti nyeupe, kwa maana kwamba ni holy, ni utakatifu. Uchumi wako uwe fire, ndoa yako iwe fire, elimu yako iwe fire, kipawa chako fire, huduma yako power, kibali chako maarufu. Nenda uinuke na uangaze, kwa kuwa Bwana amesema kuwaingiza kwa nguvu. Maana amesema kuwaingiza kwa nguvu kutokea uchochoroni. Uchochoro maana yake nini? Inawezekana ni familia ambazo hazikuwa na kitu, baba na mama hawakuwahi kumiliki hata meza. Nasema wewe usio tu meza na masofa ndani ya nyumba. Unaelewa ninachosema? Uchochoro maana yake nini? Inawezekana hamkuwa hata na kijiko. Bwana atakupa mali, Bwana atakuchaga nyumba yako. Wewe baki kwenye utakatifu, wewe baki kwa Mungu tu, imani yako iwe kwa Mungu tu. Usiogope hata kama umekaa miaka mingapi duniani, usiogope. Kabla ya kuondoka, Mungu atakupa hayo yote. Kabla ya kuondoka, Bwana ataifurahisha nafsi yako. Kabla ya kuondoka, Bwana atakuburudisha. Pokea burudiko la Bwana, pokea pumziko la Bwana, pokea. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Mungu anaposema ya kwamba ametuita na ahadi, aliweka mfumo wa namna ya wokovu, na ndio maana akasema tawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu. Wokovu ndio hiyo nyumba ya sherehe, wokovu ndio hiyo nyumba na karamu. Wewe tumeitwa kwenda kula na Bwana, tumeitwa kunywa na Bwana. Kuna watu mnahitaji new wine. Wangapi mnahitaji new wine? Wangapi mnahitaji divai mpya? Wangapi mnahitaji divai mpya? Pokea divai mpya, pokea divai mpya. Ile divai mpya ambayo ilitoka kwenye yale madramu ya maji. Biblia inasema yalikuwa ni mabalasi sita, ni mabalasi sita, ni mabalasi sita. Nini maana ya mabalasi? Nini maana ya mabalasi? Ni vyombo sita ambavyo havikuwa vinawekwa mahali ambapo vilikuwa vizuri sana. Yalikuwa ni mahali ambapo ni mabaya sana, lakini kukaa na balasi la saba ambalo walikuwa hawajaliona bado. Hili balasi la saba ndio huyo Roho wa Mungu aliye na roho saba za Mungu. Anasema ya kwamba Yesu akaambiwa na mamaye kwamba mama, sikia, unaniambia
lazima nitoe divai kwa sababu imeisha, lakini majira yangu bado. Pamoja na kwamba majira yalikuwa bado, Yesu akasema hii ndio gepu, maana neno la mzazi ni sheria. Hili ndio gepu, akasema nitafanya kwa sababu mama yangu amesema nifanye kitu, na kwa sababu hiyo kuna baraka za maisha yako zinatoka kwa wazazi zije kwako kwa jina la Yesu. Wazazi wako hata kama walikulani, ninafuta hiyo laana ya wazazi na kuingiza kwenye baraka ya Mungu. Hata kama walikunenea mabaya, Mungu anakuingiza kwa nguvu. Hata kama walioga hatua zako ziwe imara, maana hizi ni nyakati za ukae imara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwako, ndilo hilo balasi la saba. Roho Mtakatifu anakuja kwako, ndilo hilo pipa la saba ambalo lina divai mpya, ambalo lina new wine, linarejesha maisha yako. Na ndio maana akasema wakati hizo na kwamba Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu, wala atakubadilisha na kwa mtu mwingine. Sio neno hilo tu, Roho ya nabii alisema nyakati za mwisho Roho wa Bwana atamwagwa kama maji, mabinti watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Wewe ndiye binti Sayuni, unatabiri juu ya maisha yako, unatabiri juu ya ndugu zako, unatabiri juu ya elimu yako, unatabiri juu ya watoto wako, unatabiri kwenye elimu yako. Nisikilize nikwambie mwanangu, hilo balasi la saba alikuwa ni Yesu mwenyewe, alikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Na ndio maana nasema hatutalewa kwa mvinyo tena, tutalewa kwa Roho, tutabatizwa kwa Roho. Mchana wa leo natamani mtu mmoja abatizwe kwa Roho na moto, ili aende kwa nguvu, ili aende kwa nguvu, ili aende kwa nguvu. Wewe ambao umetafuta kazi, nasema nenda kwa nguvu. Bwana atakutangulia, Bwana atakufanikisha, Bwana akufungulia malango. Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Watu waliokupinga, ninakuja kwa neno hili, ninakuja kwa upako huu, kwamba kwa nguvu tunawakamata, alafu malango yanakuwa wazi, unaenda tunawakamata, tunawapiga, au unamiliki mahali pa miliki yako. Wewe ni mtu wa miliki ya Bwana, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Umiliki ndio umiliki afya, umiliki uchumi, umiliki kila kitu, kiroho na kimwili, katika jina la Yesu. Sauti fire, sauti fire, sauti fire, sauti fire. Haleluya! Sikiliza mwanangu, unapogundua wewe ni kama injini umesukwa kiajabu, kila mfumo uko sawa, mfumo wa oili, mfumo wa mafuta, mfumo wa maji, lazima injini ifanye kazi. Amen. Unanielewa ninachosema? Amen. Moyoni mwako ndiko kuna injini ya baraka zako. Amen. Moyoni mwako ndiko kuna injini ya mafanikio yako. Amen. Chochote ulichobebeshwa kwenye moyo wako ambacho sio cha kwako, ninakiondoa kwa nguvu ndani yake, ili mfumo wa baraka ubaki sawasawa, ili mfumo wa afya ubaki sawasawa. Kwa jina la Yesu nakutabiria kwamba Bwana anafunua makaburi yenu, anawapandisha juu, anawaketisha juu, anakuketisha juu katika ulimwengu wa roho, maana ametufufua pamoja naye, ametuketisha pamoja naye. Ni wewe uliyeketishwa kwenye kiti cha sherehe, kwenye kiti cha karamu, karamu ya mwanakondoo, kabla ya kuja kwake mara ya pili. Anatupa hapa duniani, ndio maana akasema mapenzi yake yafanyike duniani kama uko mbinguni. Kama uko mbinguni kuna sherehe inafanyika hapa duniani. Ufurahi kwa jina la Yesu. Lazima ufurahi. Amen. Lazima ufurahi. Amen. Lazima ufurahi. Amen. Wanaokuwazia kukuzika watazikwa wao kwanza. Amen. Wanaowaza kufa wape wao kwanza. Wewe hautakufa. Amen. Wewe hautakufa. Amen. Sema natuma radi juu ya wapesi, juu ya wachawi, juu ya washirikina, juu ya waganga walionitesa, wanaoniroga. Kamata moto.
Magogo, nenda Kisesa, nenda Maburugu, nenda Mkula, nenda Simiyu, nenda Busega, lete wote. Hebu tabiri sema, watu wa mkoa wa Simiyu watakuja hapa, watu wa mikoa ya nne watakuja hapa, watu wa Busega watakuja hapa, Amadi yote uize mahali hapa kwa jina la Yesu. Leo na kutabilia upako wa kutembea nao, eza anataka ama hataki, Bwana atampisha kwako. Hata kama mme alikuwa kichwa kigumu, pokea upako wa kutisha. Hata kama ni mke alikuwa kichwa kigumu, pokea upako wa kutisha. Leo Bwana amesema tutamiliki mataifa. Hala pala hada gadi leproko shaka leproko shaka. Pokea maradufu mwanangu, lepa shaka paya. Pokea, pokea, pokea. Nasema pokea afya, nasema pokea amani ya moyo, pokea uchumi wako uliokuwa umeibiwa, pokea heshima yako iliyokuwa imenyang'anywa, pokea mafanikio uliokuwa umenyang'anywa. Eli akasema Bwana atawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige na palale. Bwana anarudisha leo, Bwana anakurejeshea leo, anakurejeshea ile iliondoka, anakurejeshea ile elimu iliondoka, anakurejeshea. Pokea, nena kwa lugha, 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 nena kwa lugha. Kabili jema, kabili jema shaka, kabili jema jia watoto, waingize kwa Mungu, waingize kwa Mungu, waingize kwa Mungu. Aliandikiwa kufa, waingize kwa Mungu. Aliandikiwa kufa, waandikie kuingia kwenye uzima. Mauti haitakaa na wewe, mauti haitakaa juu yako, uchawi hautakaa juu yako, uganga hautakaa juu yako. Nimekuja kwa neno la Bwana. Kila aliyekuloga lazima aende yeye, kila aliyekuchezea lazima alibikiwe yeye. Natuma moto juu ya watesi wako. Omba, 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 omba tu, omba tu, omba, omba, omba tu, omba, omba, omba tu. Rapa, papa, rapa, kapea, peri ya wasapapa, peri ya mandala makoria, peri ya wasapapa. Baba, ingeliko ahadi ya kuingia lahani, sitaki wapite watoto wa madhabahu hii, sitaki wapite watoto wa madhabahu hii. Waingize lahani mwao, waingize kwenye uchumi wao, waingize kwenye kipawa chao, waingize kwenye mafanikio yao. Wapasetepea peri ya wasata lepa papa papa. Hata aliyoko mtandaoni, hata aliyoko kwa TV, hata aliyoko redioni, pokea upako hapo ulipo, pokea upako wa kuvuka pale ambapo alikuwa amekuzuia. Tunakuingiza kwa nguvu kwenye baraka zako, maana Biblia imesema ya kwamba yaende kwenye kila mtaa, kwenye njia kuu, kwenye lango kuu, kwenye vichochoro, kusanya wote waingie kwenye nyumba ya sherehe ya karamu. Wito wa Bwana kwa watu wote, waingie kwenye wokovu, waingie kwenye wokovu wa baba yao, wokovu wa mfalme wao. Anawaita, anawaita. Na ndiye kahaba anakuita, na ndiye mwishi anakuita, na ndiye jambazi anakuita, wewe uliye fisadi anakuita, wewe uliye mdanganyifu, wewe mbadilifu anakuita. Tubu leo, geuka. Ayaya, uopo shatapa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Natuma moto kwa nguvu, natuma moto kwa nguvu, natuma moto kwenye tumbo hilo, natuma moto kwenye jina hilo, natuma moto hilo jina la ukoo, hilo jina la ukoo, hilo jina la ukoo, hilo jina la ukoo, hilo jina, hiyo mizimu ya ukoo. Kamata moto, wachawi wa Lukugu, wachawi wa Ramadi, wachawi wa Majengo, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Hiyo mizimu ya Kinyakyusa, hiyo mizimu ya Kijaluo, ya Kinyakyusa, kamata moto, ya Kisukuma, kamata moto. Lepo shetetu, lepo popo, pea, lepo popo pea, lakataka pea, lakisika pea, lepo peke pea, lakataka pea, lakataka
ya ukombozi, leo ni siku ya ukombozi. Hakuna atakayebaki pale pale. Na wakoa kwa nguvu. Aliniambia Bwana kwamba leo ni anaja kazi, ana kazi anaiki, upako wa kuwatoa kwa nguvu wale walipozuiliwa. Moto. Heshima yako lazima irudi. Kamata moto. Anakaza letu. Upako wa kuadhimisha. Pepe. Ukitapika usifukie. Tapika hapo tu. Usiondoke kwenda nje. Usizuie. Kila machoka, kila uchawi, kila uganga, tapika hapo. Kila uchawi, kila uganga unaondoka. Kule nyuma moto. Kamata moto. Ona masapa. Napanda vita na wachawi wote wanaopindisha hiyo heshima yako, wanaopindisha nyota yako. Shela malagadia. Endelea tu kuomba. Ni saa ya kurudi. Endelea kuomba. Asikia. Kuna mtu amewekwa kwenye makaburi. Nasema hayo makaburi yaliyokamata nyota yako, yaliyovika heshima yako, yaliyovika afya yako. Bwana amesema ndio kwenye makaburi. Kama kaburi liko Msoma, kaburi liko wapi? Nasema moto upite. Kaburi lilioko Mwanza, kaburi lilioko Shinyanga, kamata moto. Na kutoa kwa nguvu hayo mashimo yao, hayo makaburi yao, na kutoa kwa nguvu. Power. Na kutoa kwa nguvu. Omba. Usitegee kuomba. Maombi hayo ni faida yako. Jesus, how wonderful you are, my Lord. Jesus. Power. Unainuliwa kwa nguvu. Receive.
Shela palakado. Anakaza nanti. Upako nao kutoa kwa nguvu na upako nao jiingiza kwa nguvu. Biblia inasema kuwalazimisha watu waingie. Tunawaingiza kwa nguvu, tunawaokoa kwa nguvu, tunawanyakua kwa nguvu. Shela palakadia. Tabia yoyote ambayo imekuwa shida, tabia iliyokuvamia, haukuwa hivyo, lakini kumekuwa na tabia ajabu ajabu, tabia ya kupenda ulimwengu na zinaa na uchafu wa kila namna. Mungu anakutoa huko, unatengwa kwa nguvu. Anakazwa anointing, anakazwa anointing, anakazwa anointing, anakazwa anointing, anakazwa anointing, anakazwa anointing, anakazwa anointing. Upako wa kuadhimisha, upako wa kuadhimisha na kuadhimisha. Tena tazama, ulioko YouTube, ulioko Facebook, na kuadhimisha kwa jina la Yesu. Ingia kwenye hatima yako, ingia kwenye baraka yako, ingia kwenye mkondo wa furaha yako. Amani ya moyo lazima iletwe. Lehebra hadanadosh. Lebra kasata kasa. Shida tumbo mwanamke. Ninakiita nje kilicho cha adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo tumbo lililoleta watoto wako, hilo tumbo lililoleta uzao wako, nasema hivi, chochote alichokifanya kwenye tumbo lako ili kuharibu uzao, ninakomboa uzao wako mwanamke kwa mamlaka ya jina. Shika tumbo mwanamke, unaposheka kitu, unapokosheka hapa, haya matumbo yakombolewe, haya matumbo yakombolewe. Kila uchawi kwenye matumbo, kila uchawi kwenye matumbo, kila uchawi kwenye matumbo, na itaenda uchawi, na itaenda uchawi, uchawi toka achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke, achia haraka, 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 sio mali yako. Hiyo tumbo iliyozaa watoto, sio mali yako. Achia watoto, achia watoto, achia watoto wake, achia uzao wake, achia haraka. Nyanyua tu mikono yako juu namna hii. Nyanyua mikono yako juu kila mmoja. Nyanyua mikono yako juu kila mmoja. Kama unaweza kusimama, simama. Kama unaweza kusimama, simama. Punga namna hii kidogo kidogo. Punga namna hii. Punga. Punga. Mikono yako inafunguliwa. Punga mikono yako. Punga mikono yako. Punga mikono yako. Punga mikono yako. Unafunguliwa kila eneo, unafunguliwa kila eneo. Kuna mikono ya watu iko imefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila biashara, kila kazi ya mikono ifunguliwe. Kifungo cha mikono toeka kwenye mikono yao. Hiyo mikono iachiliwe, hiyo mikono iachiliwe. Punga, punga, punga. Hiyo mikono iachiliwe, hiyo mikono iachiliwe. Na maana pepo ameweka, amekaa kwenye mikono na amefunga minyororo. Hiyo mikono ya mtu, Baba, ninakuomba dakika hii tu, aliyefungwa mikono yake, mikono iliyofungwa inakuwa mikono ya kudondosha, inakuwa mikono ya uharibifu. Kila anachoguza kinaharibika kwa damu ya Yesu. Anaingia mahusiano yanaharibika, anaanzisha biashara inaharibika. Natamka kuambia sahihi katika jina la Yesu, na waingiza kwa namna kuwakomboa kwenye baraka zao kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3. Toka nguvu za giza, toka ya pepo kwenye mikono yao, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mikono iachiliwe, mikono ifunguliwe, biashara zifunguliwe, utendaji wao ufunguliwe. 1, 2, 3. Kamata moto hapo katikati, mwingine hapo. Kuna mtu aliona na kama anakatwa mikono, hiyo mikono inafunguliwa sasa hivi.
aliona mikono yake inakata. Hiyo mikono inafunguliwa sasa hivi, inafunguliwa sasa hivi, inafunguliwa sasa hivi kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja kwa roho ya baba yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Elia, roho ya Elia, roho ya Elia, kwamba Mungu wangu ajulikane, kwamba Mungu wangu ajulikane. Hiyo mikono 1, 2, 3, achia hiyo mikono. Ulikata hiyo mikono, rudisha mikono yake. Ulikata hiyo mikono, rudisha mikono yake, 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 rudisha. Kuna mtu alipewa alipopewa kiasi cha fedha alishangaa kinapotea kabla ya kwenda kunufaika nacho. Na hiyo fedha ilipopotea, dalili ya kwanza ilikuwa ni kugombana kwenye ndoa yake. Nasema hivi, chochote kilichokuja kwako ili kuvuruga, ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua tu mikono. Jesus, Jesus, Jesus. Walichokupandia lazima kitoke, maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Hilo pando litoke. Kuna mtu anajisikia kichefuchefu dakika hii, anajisikia hali ya kutapika. Ninatuma mshale wa Bwana kwenye hiyo hali, kila ambacho ulimedeshwa ukitapike dakika hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tapika hivyo vitu, tapika hivyo vitu, tapika hivyo vitu, tapika hivyo vitu, tapika hivyo vitu. Vile vinagoma kutoka, lazima vitoke, lazima vitoke, lazima vitoke. Kuna mwingine amevalishwa, anakuwa nasikia mwasho kama vile huyo nyoka kwenye shingo. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Where are you? Wachie hepi, wachie hepi. Achia maisha.
siwachine, siwachine. Usichoke kuomba kwa ajili yako. Kama tulivyompandia kwenye tumbo hili tangu akiwa mtoto mdogo. Toka chia. Omba. Achia. Narudisha mishale yao kwao, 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 kwao. Mighty name of Jesus. Power, the mighty name of Jesus. Kalia pasa. Ropo popo popo. Ndio. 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 Anapangwa na itu na kutoa kwa nguvu. Toka ndani ya vitu. Toka. Toka. Na shindana na wewe. Kakuju. Kalama raha dekati. Tumbo sio mali yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwanamke, rejeshewa afya yako. Pokea uponyaji. Pokea uzima. Pokea afya yako. Pona, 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 pona. Pona mchana wa leo. Pona saa hii. Pona, pona, pona. Balahado sana. Binti, funguka huko salama kwa jina la Yesu Kristo. Uya baby, yale yote ya moyo ya bebe lebala kadosh. Nikidonda tu. Umekuja na nani?
Anatoka Bariadi. Nani hapo? Jambo moja unalolihitaji ni wokovu wa kweli ndani yako, na si vinginevyo. Unahitaji wokovu wa kweli, Mungu wa kweli, sio dini kwamba sisi tulizaliwa dini. Wokovu wa kweli na Yesu wa kweli. Nyanyua mikono yako mama. Wala ambao mnahitaji kumpa uovu wangu niliokutuma tangu zamani, leo hii ninakiri tena kwa kinywa changu na kwa moyo wangu ninaamini kuwa wewe ni Bwana tena ni Mwokozi wa maisha yangu. Umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeniandika upya kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa wokovu, asante kwa kunifanya mwana, asante kwa kazi ya msalaba, katika jina la Yesu, amen. Baada ya kuongoza sala hii, tunza utakatifu, tunza imani yako kwa Mungu, achana na maisha. Unaweza kurudi mama. Ningeweza kuongea na wewe, lakini ndugu yake huyu mama amewahi kufa akafufuka. Hata wewe sikuelewa. Kama ndugu yake mama, mtu alipoteza uhai, wakasema amekufa. Baada ya muda akawa mtu anaishi. Sijui kama ni huyu au ni ndugu yake, lakini ni damu ya huyu. Ni kweli. Hayuko huku la maji, Ni kijijini, yuko mbali. Wakasema amekufa, wenye kulia walilia, lakini akarudi. ni tumbo moja na yeye. Tumbo moja na huyu. Anaitwa nani? Mwombee. Au alishaondoka tena? Hapana. Yupo hai. Yupo hai. Mwombee. Anaitwa nani? Jina limeki. Muongee naye. Haya. Sogea pale, muongee naye vizuri kwa lugha ya Kiingereza. Kwamba Yesu mdhamini wangu lazima itokee. Haleluya. Lazima itokee. Kuna watu wanashuhuda hapa na Mungu amewatendea. Kama alivyowatendea wengine, akutendee na wewe. Akutendee na wewe. Akutendee na wewe. Akutendee na wewe. Acha iwe kwako. Acha iwe kwako. Acha iwe kwako. Acha iwe kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Chukua sadaka yako ya kumwambia asante kwa yale aliyokutendea. Na kama mna ushuhuda, njoo na hiyo sadaka yako ya shukrani kwa ushuhuda huo.